majina naitwa Annette Anthony Emmanuel, ni mkulima mwezeshaji kijiji cha Kitahana. Niko hapa kama mkulima ambaye nimelima zao la maharage ya risho taribini sita. Kwa msimu uliopita, msimu wa njera, tulilima kama kikundi cha VBA VBA 11 Kitahana, na tukafanikiwa kupata maharage ambayo tuliyagawana kama kikundi, mimi na familia yangu tukayatumia, lakini pia majirani ambao nilifanikiwa kuwagawia kidogo wakayatumia. Lakini pia maharage haya yana faida mbalimbali. Faida ya kwanza, kama tunavyofahamu, maharage haya ya lishe yana madini ya zinki kwa wingi, ambayo yanaondoa utapiamlo kwa watoto, yanasaidia watoto kuepukana na changamoto za lishe, lakini pia hata watu wazima yanawasaidia kwa kiasi kikubwa. Pia kwa wale wanandoa, jamani, yanaongeza hamu ya tendo la ndoa. Sasa kwa sasa hivi nimeona kwamba niongeze eneo kubwa kama mnavyoona, ili tuweze kuzalisha mbegu nyingi kwa ajili ya uhitaji ambao tumeona kwamba watu wanayahitaji, kulingana kwamba ni matamu. Hata sokoni pia maharage haya yanaonekana kwamba yana uhitaji mkubwa sana.